On this video tutaonyesha namna gani unaweza kutengeneza any WordPress website kama previous video ambayo tumeonyesha namna gani unaweza kupata free domain and free hosting. Kwa hiyo nilisema hutakuwa ni muendelezo wa hiyo video nyingine ambayo inafuata. Kwa hiyo bila kupoteza muda naingia katika dashboard yetu. Kwa pale ambapo tumemalizia, ukiklik utapata katika muonekano kama huo wa .00 web hosting. Kwa hiyo naanza kwa kuinstall hiyo WordPress. Kule nakumbuka nilitengeneza username na password. Kwa hiyo nitaweka ile password ya kule. Nakumbuka ilikuwa ni admin2 and then nitainstall. Kwa hiyo na kwenye ile video ambayo inaonekana hapo chini kwenye description, ama ukibonyeza hapo juu katika hiyo link ambayo inatokeza, utaona tulikuwa tumefikia stage hii ya kuinstall WordPress. Kwa hiyo hapa una install WordPress. Kama unatumia labda formula nyingine ya kutumia jumla ama ya kutumia kodi, unaweza ukainstall jumla, ama kama unatumia kodi utakwenda pale katika file la upload kama ile previous video ilivyoonyesha tuliishia katika WordPress. Kwa hiyo tunategemea video inayofuata tutatengenezea website ambayo tutaiupload kwa kupitia kodi, na website nyingine tunategemea kufanya ya namna gani unaweza kutengeneza website kwa kutumia jumla. Lakini mimi na prefer kutumia WordPress kwa sababu sasa hivi ni worldwide website, lakini pia ina vitu vingi vya kusababisha iwe tofauti na ni rahisi katika matumizi yake. Lakini pia kuna thousands of templates za free, pia ni easy kuzi customize. Kwa hiyo ina finalize. Hii sio lazima utumie .00 web hosting ndio ionyeshe hivi. Utakapotumia hosting yoyote, kama umenunua GoDaddy, kama umenunua one free hosting, kama umenunua Hostinja ama Hostgator, zote una uwezo wa kupata same configuration kama nayokuonyesha. Baada ya hapo nakwenda go to the page, maana yake naingia moja kwa moja katika WordPress. Sasa tayari imekuwa installed. Kwa hiyo hapa nimetengeneza jina la admin na password niliweka admin herufi admin namba 2. Okay. Install. Baada ya kuclick tutatokezea katika page yenye muonekano kama huo, ambayo hii ni obviously ni interface ya WordPress, na kama unavyoona tumehostiwa na Hostinja ambayo tumepata free domain and hosting. Domain yetu ambayo tumepata ni mfano wangu namba 2. Kama unavyoona juu, jina letu tumepata mfano wangu namba 2.00webhosting.com. Kwa hiyo mtu yote ambaye ataingia katika domain hiyo atapata hiyo mfano wangu.00webhosting.com, na katika dashboard yetu, kwa sababu tumeinstall WordPress tayari, tutakuwa tunaingia hapa. Kwa hiyo kama umeinstall na unataka uje uendeleze, si lazima upite katika .00 web hosting. Unatakiwa kuandika, unaandika jina lako ambalo ni domain name .00webhosting.com/ unaandika admin. Kisha kuandika /admin utaambiwa utie username and password ambayo ile umecreate katika ile sehemu yako ya dashboard ya login. Kwa hiyo nitakuonesha muonekano ambao unaonekana hapa. Ukienda juu katika mfano wangu, nita open link in new tab ili isiondoke hapa, ili nitakuja katika sehemu nyingine. Kwa hiyo on the first time website yetu itakuwa inaonekana hivyo. Wametuwekea template ya dharura ambayo kama unavyoiona hiyo hapo chini unaona. Kwa hiyo mtu yote ambaye ukimpa sasa hivi hii link ya mfano wangu ataiona popote alipo duniani, kwa sababu tayari itakuwa ni imepata jina pamoja imepata na hiyo hosting. Kwa hiyo tunai customize ionekane katika muonekano mzuri kama website nyingine ambazo zinaonekana. Kwa hiyo utarudi katika dashboard, and then cha mwanzo ambacho unatakiwa ukifahamu katika website ya WordPress. Katika WordPress kuna kitu kinaitwa themes, ambayo hii ni obviously inaonyesha muonekano mzima wa website yako. Lakini cha pili kinaitwa plugins. Hizi plugins zinasaidia wewe upate vitu ambavyo havipatikani katika hiyo template ambayo umeifanya. Kuna option ya kuanza website yako from the scratch, lakini pia ni vizuri zaidi ukatumia template, kwa sababu sasa hivi hata ukianza from the scratch
unaweza ukachukua muda mrefu kufanya hiyo website yako. Kwa hiyo mimi nitaanza kuinstall katika themes ambayo iko rahisi kuedit, lakini pia ina muonekano wa themes nyingine zote ambazo una uwezo wa kucustomize. Kama utaweza kucustomize hiyo template ambayo nitakuonesha, ambayo inaitwa Enigma, ni free template ambayo wanaipata wenyewe, wameitoa wenyewe wa Wordpress. Kama mwanzo nilipozungumza kwamba katika Wordpress tunataka tuzingatie themes pamoja na plugin. Kwa hiyo tunaenda kutia themes ya Enigma. No found and search. Hii nime search katika sehemu yangu ya themes ambazo nazo. Kwa hiyo nitakwenda kwenye add new, and then nitakwenda katika search popular, nitaandika Enigma. Nachagua Enigma kwa sababu ni template ambayo una uwezo wa kutumia katika matumizi mengi, lakini ni template rahisi. Lakini pia unapotumia Enigma ukafanya customization, una uwezo wa kufanya customization na install, una uwezo wa kufanya customization ya themes yoyote, kwa sababu iko popular na themes nyingi, na pia ni miongoni mwa themes za free ambazo ziko really perfect na easy to customize. Kwa hiyo kama unavyoona, kuna ya rangi ya kijani, kuna ya blue, kuna hii kidogo iko na rangi kama ya red, kuna nyingi in fact, na really wako very perfect. Kwa hiyo najaribu kuinstall katika hiyo page yangu na activate. Kwa hiyo itakuwa tayari nisha install hiyo themes yangu. Sasa hapa kuna option una uwezo wa kutumia, una uwezo wa kwenda katika, labda ukenda YouTube ama ukasearch katika Google the top 10 labda beautiful website katika mwaka 2019, ukapata jina lile la hiyo template, and then ukaja hapa ukai search kama nilivyo search mimi Enigma. Lakini pia kuna option ambayo kama unayo yako mwenyewe, labda wewe ni designer ama una uwezo kuja new huku mwisho kabisa, and then kuna sehemu imeandikwa upload themes. Kwa hiyo una uwezo wa kusearch ama upload themes yako mwenyewe. Kwa hiyo tujalie tayari tushakwenda katika hiyo update hiyo themes yetu. Kwa hiyo ninachokifanya na kwenda juu katika mfano wangu, na kwenda katika visit site na open link in new tab, ili isije kaondoka hii. Nataka nione je tayari imekuwa installed na activate. Kwa hiyo naingia upande wa pili na isubiri load. Kwa hiyo kama unavyoiona hapo, hiyo ndo website yetu. Baada ya kuinstall hiyo, muonekano wake utaonekana katika mfumo kama huo. Kwa hiyo naipunguza ili upate kuiona the way inavyoonekana katika muonekano mzuri, na pia easy kucustomize. Kama unavyoiona, una uwezo wa kuondoa hivi vilivyokuwepo vote na ukaeka vyako. Kwa hiyo leo tutaonesha namna gani una uwezo wa kuchange details kimoja kimoja. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uende katika customization juu, unapokuja katika customization una uwezo wa kuedit hii page yako live. Yani huku unaiona, huku una edit. Kwa mfano, nataka ni edit hii mfano isiwe jina la website yangu. Mimi jina la website yangu nataka niweke kwa mfano Zanzibar, I love Zanzibar. Tayari. Kwa hiyo na ukisha kumaliza hapo tayari umeedit. Na nataka labda ni edit juu email. Na bonyeza hii icon ya tool editing, then naeka mfano kama hapa nataka niweke email yangu ambayo itakuwa I love Zanzibar at me.com. Itategemea na hiyo. Lakini chini hapa pia kuna sehemu ya kuweka namba ya simu. Nitaweka +255 776 565 000. And then kama una account ya Twitter
unaweza ukaenda katika Twitter, ukaenda katika sehemu yako ya profile, and then ukakopi ile link URL ya juu. Naweza nikakuonesha. Kwa mfano labda nitaitia hii ya Facebook hapa. Nitakwenda katika account yangu ya Facebook. Kuna link ya Facebook. And then nakuja katika page yangu. Okay. Sasa ukisha kufika katika hii ndo sehemu ambayo unataka mtu akibonyeza katika website atokee katika page hii. Labda kama mimi nafanya on business purpose, kwa hiyo obviously nitakuwa na page. Kwa hiyo nitakuja upande wa huku, nitafungua page yangu. Kwa hiyo katika page yangu na nitaweka katika ZANZICT. Baada ya hapo nikisha kufika katika hiyo ZANZICT, kwa hiyo itakuwa ndo page yangu ambayo nataka labda nifanyie promotion. Kwa hiyo nitakwenda juu katika link hii huku, nitacopy link. Baada ya kucopy link, nitarudi katika sehemu yangu ya customize, then nitakuja kwenye Facebook, then nitapaste. Kwa hiyo obviously mtu yoyote atakayefungua moja kwa moja akiclick icon ya Facebook hapa atatokeza katika Facebook yangu. Kwa hiyo the same nitaweka kwenye Twitter, the same katika LinkedIn, the same katika YouTube channel, the same katika Google+, katika Instagram na nyingine kama hizo. Kwa hiyo uta customize kama ninavyo customize mimi. Lakini pia hapa pana moto ambayo una uwezo wa kuweka, labda kama mimi moto yangu ya ZANZICT, jifunze kwa lugha mama. Kwa hiyo I love Zanzibar, naweza nikasema the beautiful islands. Kwa hiyo jina langu la website I love Zanzibar, moto yangu beautiful islands. Kwa hiyo inategemea na wewe moto yako ikoje. Kwa hiyo kwa juu utakuwa tayari customize. Lakini pia una uwezo wa kucustomize hii picha ya hapa. Kama unataka kuiondoa, the same unaweza kaja select icon, ukaja select file. Ukiselect file maana yake unakuja katika kompyuta yako. The same kama ninavyofanya mimi. Okay, mimi nitatia randomly picture ya hiyo. Tatia yote. Lakini unachotakiwa kufanya, kama ni mtumiaji hii ni icon ya juu. Kama ni mtumiaji wa Adobe Photoshop, unatakiwa usome details za hii template ya juu, inatakiwa katika ukubwa gani, and then wewe utaiadjust, ambayo unaweka katika hii sehemu ya juu ya logo, and then unai-customize kama unataka uweke logo. Kwa hiyo ita depend na logo gani ambayo wewe unataka kutumia, kama unayo hiyo logo. Na kila ambacho unakiweka, mara nyingi wanakuwa wanakushauri utumie ukubwa wa ukubwa gani pamoja na upana gani. Kwa hiyo hapo nita customize, na hizi nitakuonesha namna ya kuondosha hii template ya juu na hizi slide za kati kama tunavyoendelea. Kwa hiyo back and then nimekuja katika themes option. Katika themes option kuna themes general option, ambayo kama hapa unaona logo height yake iko hii na logo width iko hii. Lakini pia kama ni mzuri wa CSS unaweza customize mwenyewe, unaweza customize hapa. Lakini pia na back kuna sehemu ya theme slide option, ambayo hii ndo ina picha hizi ambazo zinapita unavyoziona. Kwa unapo change hapa, labda niweke hii ya moja ya mfano, kwa miongoni mwa picha ambazo zitapita itakuwa ni hiyo kama unaiona. Kwa hiyo kama utazitia nyingi hapa, kila moja utakuwa una add media and then unaweka nyingine. Kwa hiyo utakuwa umeweza kucustomize hapo. And then kama unataka kucustomize haya maneno yanayopita kama nilivyokuonesha, uta-click hii, utabadilisha maneno, and then unaweza ukachange na picha pia. Ngoja ni upload nyingine ili at least ziwe nyingi. Mimi na upload randomly kwa sababu sijatayarisha hizo template, lakini once
tayarisha, unaona mkono wako wa kushoto unatakiwa hiyo picha iwe na pixel ngapi na yako wewe ina pixel ngapi, na ina ukubwa gani na upana gani. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, mimi nimejaribu kubadilisha maneno. Kwa hiyo kama nitakuwa naenda mbele, kama unavyoziona zitakuwa zinabadilika. Kwa hiyo na haya maneno kama unavyoona read more na mengine una customize kama unavyo customize. Obviously na hizi pia kama nilivyo customize nyingine, na hizo una uwezo wa kucustomize. Kwa hiyo kama utaweza kucustomize hii page mpaka mwisho, utakuwa umemaliza. Kwa hiyo katika kuinstall kufanya customization ya video hii, naomba nifikie hapa. Video inayofuata nitaonyesha namna gani una uwezo wa kutumia plugins katika vitu ambavyo havipatikani. Lakini pia nitaonyesha namna gani una uwezo wa kuedit page nyingine. Hapa juu tumeona kuna homepage pamoja na simple page, lakini namna gani unaweza uka edit hizi page pamoja na kufanya hizo customization nyingine, lakini pia kuondoa hili neno copyright. Najua kisheria kila anayetengeneza template anatakiwa aweke copyright yake, na unapoondoa copyright manake hujamtendea haki na una uwezo wa kushtakiwa, lakini nitaonesha kwa purpose ya kujifunza. Kwa hiyo video inayofuata stay tuned kuona unawezaje kutia page and then unawezaje kuondoa copyright. Asante sana, usisahau kushare, kulike pamoja na subscribe.